Sasa mpaka imefika mahali saa zingine hata tunaogopa kushika mlalamishi. And that is why pia ningeomba unisame, ni mara nyingi ukisikia boda boda, ingawa mimi sijahusika, lakini ni mara nyingi ukisikia boda boda wakishika mwizi wa pikipiki huwa wamwachi. Unaona? Sasa ningependa utupe ushauri, ni jinsi gani tutafanya, mhalifu ambaye tuko na ushahidi ya kutosha, ni jinsi gani ambaye tutafanya afungwe? Kwa sababu mhalifu anashikwa anarudi, mwingine mwenye alikuwa anaanza kujifunza uhalifu akiona hivyo, inabidi awe mhalifu zaidi, kwa sababu anaona mhalifu akirudi.